kando, kolabo iko kando, na pia umefanya na Evelyn Mutoka. Evelyn Mutoka. Ilikuwaje kwanza kabisa? Kwanza wacha tuanze hapo kwa Rose Muhando kwanza. Rose Muhando. Rose Muhando huyu, ilikuwaje kwanza mkapatana na yeye, mlipatana wapi, ilikuwaje? Okay, nashukuru. Wimbo ambao umefanya Rose Muhando unaitwa Ongeza Siku Zangu Bwana. Naam. Ya, wimbo huu ni kama vile Ezekia alivyokuwa mgonjwa katika hali ngumu, katika matatizo. Naam. So aligeuka ukuta. Naam. Na akamwambia Mungu kwamba aongeze siku zake. Na akamwongeza miaka 15. Kwa nini niseme hivyo? Vifo vya mapema vimekuwa vingi kwa vijana wadogo. Watu wanakufa, wanapoteza maisha. Ndiposa tukakuja tukasema kwamba nikuinue, nikuinue, ongeza siku zangu Bwana, nikuinue, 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 ongeza siku zangu Bwana, nikuinue. Ongeza siku zangu Bwana, nikuinue, nikuinue, nikuinue. Ongeza siku zangu Bwana, nikuinue. Safi kabisa, penzi msikilizaji, ndio hicho kitu unakipata moja kwa moja. Yeah. Kama ulikuja jua ni nani ambaye aliweza kukuimba, basi Uncle Nico akimshirikisha Rose Muhando, wimbo wao kali kabisa nikuinue. Mlikutana wapi na Rose Muhando? Yeah, Rose Muhando ni mama. Naam. Mama wa nguvu, mama wa maana, mama mpakwa mafuta, mama aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe. Ngoja kwanza, kabla hujaendelea. Yeah. Umesema kitu hapo ya kwamba mama mpakwa mafuta, mama ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, mama wa nguvu kabisa. Mama wa nguvu. Pengine kidogo na chinze mbavyo usemi umekwepo. Yeah. Na chinze mbavyo fununu, tutasema ni za kunua, sema siwezi sema ni za kwa mbili. Wewe ndio uweza niambia sasa. Ndio. Kumekuwa na madai ya kwamba pengine Rose Muhando anajihusisha na vitu ambavyo si vya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yeah. Kana kwamba ako katika devil worshipper. Yeah. Huh. Kana kwamba anatumia yani vitu vingi tu ambavyo si vya kimungu. Okay. Sijui kwako wewe. So mimi okay, dada Ayuma, mimi nashangaa na binadamu wakati mwingine. Ndiposa nimesema kwamba binadamu maneno yake wakati mwingine ya kurudisha mtu imani chini. Unaona? Binadamu hataki kuona ukisonga. Ukisonga ukionyesha mafanikio, mafanikio kusonga mbele, wanasema ni ya shetani. Shetani aliumba nini? Sasa tukiwa warithi wa mali, inamaanisha mali ya huyo baba ni mali yetu. So wacha niongelee mama Rose. Sioni dalili ya shetani pale. Shetani amempa nini? Vyote alivyo navyo, sauti aliyo nayo, vyote ni vya Mungu. Vilitoka kwa Mungu. Na vitu vya shetani haviendi bali. Shetani akikupa kitu hakupi bure. Haezi kupa bure. Lazima utalipia gharama. Na gharama yake utalipia kwa machungu, ya kuumiza, kwa machozi. Lakini ya Mungu ni ya milele na milele. So maneno ya YouTube, vitu za YouTube, watu wanaweka YouTube ili kupata fame, kupata pesa, wanataka kupata pesa, kusema oh mara Rose ni Illuminati, mara ni shetani aliumba nini? Shetani ana nini cha kunipa mimi? Pengine kama ninaweza kurejelea wakati ambapo Rose alikuwa mgonjwa, kukatokea video fulani. Yes. Video fulani ambayo ilikuwa inaonyesha ya kwamba pengine alikuwa ameanguka chini, anajaribu kutamka maneno, anasema ya kwamba sijui nini, yani mambo mengi tu aliweza kuzungumzo pale. Na kinywa chake Rose Muhando, pengine alikuwa ni Rose ama ni mtu aliweza kufanya ile tunaita photoshoot. Najua kuna wakati wa ukombozi. Wakati wa ukombozi ni wakati wa Mungu mwenyewe. Unajua shetani anataka wa Kristo. Shetani anataka watumishi. Rose ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Na wakati mtumishi wa Mungu, shetani anamuwinda usiku na mchana kumfanyia chochote. So ni kama Mungu anaweza reveal kitu, anaweza achia ufunuo kwa mtumishi wake ya kwamba aweze kusaidiwa katika maombi. Kwa nini asifanywe? Yule ilikuwa tu ni maombi ya mtumika kimaombi. Okay, kimaombi. Jinsi vile mtu mwingine anavyosaidika kimaombi. Si kweli kwamba madai ya kwamba alikuwa ni Illuminati akanyang'anywa mali na manager akafanywa nini, si kweli? Okay, mimi naweza sema hivi. Naam. Mimi nikimnini Rose, nikimjua Rose, tulimjua sababu ya huduma. Naam. Unajua watu wanajua kwamba wakati nilifanya na Rose collab, najua Rose ndani hakuna. Manake niliunganika na mama Rose kwa ajili ya huduma. Na sikumuunganika naye kwa ajili ya kumuuliza historia yake ama kumchambua. Maana vitu za YouTube
ni uongo. Kwa nini niseme ni uongo? Kuna story pale YouTube inasema kwamba Rosie amekufa. Naam. Ati alikufa 2017. Unaona? Kama alikufa 2017, nilimpata wapi 2018? Nilifanya collabo 2019. Na YouTube inasema alikufa 2018. Mm-hmm. So 2019 mwezi wa 10 bila nimemtoa wapi? Mm-hmm. So madai ya YouTube wakati mwingine ukora kidogo. So kolabo hiyo tumeifanya na inashukuru Mungu manake imekuwa ya nguvu. Maana ina upako, ina ujumbe na inaponya mioyo ya watu. Naam. Safi kabisa.